Mbwa ni mnyama ambaye anatumika kwa ajili ya ulinzi wa kaya na mali zake kiasili, lakini kadri dunia inavyoendelea ndivyo hata binadamu anavyozidi kubuni mbinu mbalimbali za uhalifu. Mbwa nao wamekuwa wakifunzwa kwa ajili ya kutatua changamoto za kiusalama kwa kaya na jamii. Kutana na kijana huyu ambaye ni mkufunzi wa mbwa, akiwafunza mbinu mbalimbali zikiwemo za utii na ulinzi kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Anasema mbali na kuwa na mapenzi na wanyama hao, lakini mbwa amekuwa ni mlinzi wa kuaminika na kutegemewa mara zote. Watu mbalimbali wamekuwa wakitoa majina kwa mbwa wao, lakini majina hayo yamekuwa ni mafupi sana, ambapo mkufunzi huyu anasema mbwa ana akili lakini hana ufahamu. Hivyo ni lazima kutumia ufupisho wa majina na hata katika kutoa amri. Wanyama wana akili na hawana ufahamu. Binadamu katika ukufunzi wake analazimika kuwa na kundi zaidi la watu wawili, wengine wakijivisha uhusika wa mhalifu na namna ambavyo mbwa anatakiwa kumdhibiti, wengine wakimfundisha mbwa namna ya kucheza michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa tenesi na hata kuruka viunzi. Aziza Kiambwe ni miongoni mwa vijana waliovutiwa na aina hii ya kazi ambayo ameifanya kwa takribani miaka 3 sasa. Wapo wafugaji ambao mbali na mbwa wao kupata mafunzo, nao wamekuwa wakichukua mafunzo kwa ajili ya kuwatunza ili wawe waaminifu zaidi katika kazi yao hiyo ya asili. Je, kuna tofauti gani kati ya mbwa kawaida na mbwa hawa wenye asili ya Kijerumani kwenye ufundishaji? Training ya huyu naweza nikatumia wiki 8, lakini wale ili aweze kuelewa vizuri kufikia mafunzo kama huyu alivyoelewa, unaweza kuchukua hata miezi 3 au 3 na wiki kadhaa.